Nipewe tu nafasi niende nitoke ni resign peacefully. Hata wamekataa kuni resign. Nimeandika several resignation letters attached to hospital letter. They hazifiki. Letters hazifiki kwa Inspector General. Sasa si hatuwezi kuwa tunateseka. Wengine wanaenda kabla wauwe ama they commit suicide. Mimi siyasani kuwa mtu na siwezi commit suicide. Nitaenda nje na nitafanya kazi vizuri sana kama raia wengine. Ni kazi ya polisi, haina boundaries. Kazi ya chama mbaya, haina usaidizi. Na ile ofisi ya internal, sijui kwa nini, big office, it internal affairs. Internal affairs inafanya kazi gani sasa? I would like even to address my excellency Uhuru Kenyatta. Aondoe tu kabisa hii ofisi ya internal affairs. Hakuna ofisi hapo. Hakuna my excellency. Kuna ofisi hapo. Tunateseka. Hii ofisi iko hapo but full of corruption. Corruption ndio iko nyingi na wanalipwa. Kwa nini wanalipwa? Unalipwa kasi na bado unafanya huwezi deal. Kwa nini wanalipwa mshahara na hawezi deal cases? Internal affairs. What is internal affairs? It's internal affairs unit. Kudanganya polisi. That's why we kill. Tunaua watu. Kwa polisi wanauana tu kwa sababu ya hii shida. Afadhali mimi siwezi kuua mtu. Mimi natoka nje na kwa hata nimeanza naenda nje lakini nataka tu mnisaidie. Sasa Inspector General nisaidie tu nitoke kwa hii kasi ya polisi kwa sababu nimechoka na nikienda nje nitasafafom vizuri sana nitafanya kitu yangu. Sitaki kasi ya polisi. Pesa zangu acha wachukue. Mchukue hiyo pesa Mungu atawauliza pesa zangu. Sir Edward Mbukiwa, chukua, mchukue pesa. Washa Sabira chukue pesa. Achukue pesa. Hiyo 10,000. Kwa sababu hapo sikudiliwa kesi hivyo. Umeninyanyasa. Mchana, umeninyanyasa tu mchana. Sasa kama mimi ni mwanamke, halafu na daraudua hivyo tu. Sasa instead kunisaidia mimi kama mwanamke. Mwanamke hafai kuwa na dharauliwa. Tuko na shida. Wanawake wako na shida. Tuko na shida sisi. Tunadumiwa. Tumedumiwa sana. Na si mtu, lakini siku moja tu, one day one time tutapata mkubwa ambaye anatutetea. Mungu anatulinda na anatuona chenye tunafanya hapa.